Welcome to the fourth episode of 5-2. As usual, this is a program where we talk about the top five topics in the world of football with my good friend Mukalo Mombote from my sister station, that is Zapahari FM. And today, trust me, I'm a very happy man. Very happy. Because we tested the mics against Chelsea and I told Jeff Koinange that there's no way you can bet against me and win. And it happened yesterday. Chelsea 1, Arsenal 2. Mukalele game only, check if you say. No Sanchez, no problem. No Fabregas, no Morata, problem. Eh, watu Arsenal ndivyo watakavyosema. Lakini, nafikiri nilisema kwamba kama kuna kikombe ambacho Arsenal wanaweza kushinda, ni Carabao Cup. Na ndio kwa sababu hawakuwa na jingine la kufanya, ila kujikamua katika ile game na wapate ule ushindi. Na ni vizuri kuona Arsene Wenger atapata nafasi ya kucheza finali yake ya nane na historia Arsenal katika hii michuano. Ingawaje Liverpool wanaringa zaidi, wamecheza mara 12 katika finali. Kwa hivyo ni vizuri Arsenal wameingia finali na wana uwezo wa kushinda kombe. Na wameshinda mpinzani Chelsea London, kwa hivyo ni kitu cha kujivunia, lakini ni hatari pia kwa watu wa Arsenal kwa sababu Arsene Wenger iwapo timu inafanya vizuri na bado dirisha la uhamisho liko wazi. Mara nyingine anarudi nyuma kwenye mambo ya kutaka kuongeza wachezaji. Kwa hivyo afadhali hata mngeshindwa ndio kidogo angetia pressure zaidi ya kupata Aubameyang. Lakini sasa huku kushinda uwezi kujua akili yake inaweza kubadilika namna gani. Kelele takatifu ingekuwa London bana. Tutaki hiyo kelele. Kuna wakati Chelsea walishinda taji la Premier League. 70,000 fans walikuwa kwenye streets to celebrate. Arsenal ikashinda FA Cup, 200,000 fans walikuwa kwenye streets to celebrate. So wajiulize London ni red ama blue. But hata Arsene Wenger amejaribu kumtia cheche Jurgen Klopp. Manake Klopp amekuwa akishambulia Arsenal sana baada ya kushinda Man City. Toka shindo na Sanse amenyamaza. Lakini Arsene Wenger akasema kuna watu wanabweka tu hapa na Arsenal imeshinda FA Cup 3 kwa miaka 4 na hatuongei. Na kuna watu hata kufika final. Hawajua tatizo kwao. Wanajijua wenyewe. Tunjawataja kile ndipo. But anyway, Alexis Sanchez ilionekana kama Arsenal wanammiss sana jana. Manake si kummiss vile kwa sababu ukiangalia timu ina raha na timu watu wanafurahia na watu wamejiachia. Kuonekana kuna utulivu fulani pia Sanchez mwenyewe alikuwa anaupoteza pale katika timu ya Arsenal. Lazima na mdomo fulani aliyokuwa akifanya pale Arsenal ndio ulikuwa unapelekea kupoteza utulivu katika kambi. Wewe angalia tu, Walcott amehama ameenda Everton. Angalia vile wachezaji wa Arsenal katika Twitter walivyomuombea kila laheri na furahi nilicheza na wewe. Sanchez umeona vitu kama hivi? Hakuna. Kwa sababu lazima kuna kitu alikuwa anafanya Arsenal cha makosa ambacho hao wachezaji wa Arsenal wanasema ni vizuri umeenda na si ajabu ndio imewapo motisha. Maana yake unataka pia kumuonesha si ati wewe ndio tunakutegemea bana. Ataweza do without you. Fabregas, Morata walikosa mechi ya jana. Chelsea wana struggle sana. Na kuna fixture inakuja hapa mbele mbaya sana. Antonio Conte amesema kuwa ni klabu ina sign wachezaji, si mimi na sign wachezaji. Na ni kama amesema hata sign tena hii transfer window. Watatoboa. Wajua Roman Abramovich huwa kawaida hana utulivu katika mambo yake ya kinyumbani. Na akiwa na kesi zake za kinyumbani itaathiri timu kwa sababu yeye ni mtu ambaye anaoa akiacha. Na tunajua kwamba Roman Abramovich mwaka 2015 alianza kukosana na mkewe, mwaka 2016 wakatengana, mwaka jana ikawa rasmi. Na hajaonekana sana Stamford Bridge na kwa sababu ya mambo kama haya. Na hilo limemfanya pia shughulike sana katika timu kwa sababu ukiachana na mke Ulaya ujue kuna pesa mnagawanya. Kuna pesa inaenda na wife. Sasa hivi lazima hata kama ni wewe kianda utasema hii biashara yangu ilikuwa kawaida kila siku na order mikate 10 na maziwa 20 nitaitisha maziwa 5 kidogo paka siku ile faida itarudi. Alafu tutaendelea. Sasa hivi ndio vitu ambavyo vilifanya Antonio Conte hakusajili wale wachezaji aliowapenda. Sasa inabidi afanye kazi na vile vifaa ambavyo yuko navyo ambao si vifaa ambavyo amevipenda. Sasa hapo ndio kuna tatizo na Antonio Conte. Lakini kwangu mimi nafikiri Antonio Conte huu ndio msimu wake wa mwisho. Toke pale Antonio Conte na Jose Fabregas, Eden Hazard anatakana sana Real Madrid. But jamani kulienda vipi? Real Madrid nafikiri kuna ile hali ya kuzoea kwamba mimi niko Real Madrid. Unajua uzoefu huleta dharau na kutojituma. Na kuna watu ambao wanafaa kuondolewa Real Madrid. Kukosekana kwa Cristiano Ronaldo na Gareth Bale haifai kuwa story kubwa. Maana yake Asensio alikuwa, Karim Benzema alikuwa, Vasquez alikuwa. Hao ni watu ambao wanaweza kuwakaleta maangamizi. Sergio Ramos alikuwa safi ya kujilinda, ambao ni mtu mwenye kutegemewa na Vasquez, ni goalkeeper ambaye pia anaaminika. Sasa ukicheki ni listi nzuri, lakini ni kwa sababu kulikuwa na watu katika timu ambao wanajiona kucheza Real Madrid wanaitake
kama ambaye ni kitu cha kawaida. Na Real Madrid ni timu kubwa. Sasa hawa ndio watu wanafaa waanze kuondolewa. Na timu itainuka, lakini ingawaje mambo ni magumu kianda. Jumamosi timu ya Real Madrid inacheza na Valencia. Na Valencia ni timu moja si rahisi bana. Hao wenyewe wako chini ya Valencia. Kwa hivyo itakuwa ni vita vya kuonesha hata kama wanaweza kumaliza katika top 4 ama hawawezi. Sasa unaona yani lakini vizuri sana Real Madrid. Zidane ameshasema kwamba game itakayomuamulia kazi ni dhidi ya PSG tarehe 14 Februari. Hiyo ameweka wazi. Hata madema. Hata futwa sasa lakini. Manake hilo ndio kombe ambalo Florentino Perez sasa analiangalia kusema sawa tupoteze hivi kombe vyote lakini tulete nyumbani. Na PSG. Na unajua ile kombe huwa ni kombe la nyumbani. Lakini PSG yuko on fire man. Speaking of PSG, Neymar amesema ku willing to take pay cut. Ajiunge na Real Madrid. Kitu kameingia kwa account nini nje? Neymar, mara ya kwanza kabisa, watu waliomuona Neymar na kumtaka Neymar ni Real Madrid, si Barcelona. Lakini Barcelona wakafikiria, wakaona, lazima tutafute mrithi wa Lionel Messi. Na wakaona ni Neymar, wakaenda wakamtafuta, wakampata. Lakini Neymar akaondoka, na kwa sababu hana mapenzi nayo. Na wa Brazil unajua huwa lazima ucheze Real Madrid, ucheze Barcelona, ucheze AC Milan. Hizi ndio timu ambazo wanataka kuzichezea kwa sababu ziko katika media fashion, media ambayo warembo warembo nini wakitaka watapata. Kwa hivyo akienda PSG ameenda kwa sababu ya pesa na ilikoko lazima atoke Barcelona kwa sababu wanamletea dharau. Lakini lazima atatafuta njia ya kurudi tena katika timu kubwa. Umri wake unamruhusu na Real Madrid mimi nadhani kuna wakati utafika watamsajili Neymar. Na Cristiano Ronaldo ujua akienda hakuna nani atamrithi Cristiano. Kwa hivyo lazima pia Real wanatafuta mrithi. Na akitoa matamshi kama hata yuko tayari apewe mshahara kidogo. Na wapa Real na Madrid. Ni kitu cha muda tu, ni kitu cha muda tu. Barcelona. Kuna uwezekano waanze shinda mataji matatu. Maana Valencia ishatoka, Atletico Madrid umetoka, Real Madrid umetoka kwa Spanish Copa del Rey. Real wako 19 points behind Barcelona kwa Spanish La Liga. Alafu ukiangalia form ambayo Barcelona wako ndani jamaa, inatisha. Timu gani inaweza stop Barcelona saizi kwa Champions League kutoshinda treble? Manake ligi ishaenda. Copa del Rey au timu za kuzuia Barcelona Champions League ni nyingi kwa sababu Champions League ni mashindano ambayo ukicheza unacheza lakini unajihisi ya kwamba uko katika jukwaa tofauti. Ni kama vile Real Madrid. Hii sasa watu wanaicheka Real Madrid. Lakini Real Madrid inarudi katika Champions League na hii PSG inaweza kutiwa adabu mpaka watu washangae hii ndio PSG. Waelewa, ni kwa sababu Real Madrid wakiona ni Champions League, damu yao yani inaenda mbio nyingine ambayo si akawa. Auoni kama Neymar atasema na Di Maria, Di Maria waambie mliniuza, lazima ni wapandish. Neymar aseme lazima mninunue, mnanihitaji mimi. Mnanihitaji mimi. Hizi zote ni hesabu, lakini ukicheza na Real Madrid. Wajua Real Madrid kianda mimi na wewe tunazitaja hapa. Lakini kuna watu wakisikia Real Madrid, wakiona hii ni Real Madrid iko uwanjani. My friend, ni mambo mengine. PSG walipiga Barcelona la season. Wakaenda Nou Camp, walijua kumbe hii ndio Barcelona. Wacha ile tulicheza nayo kule. Kufunga hata 10 timu kumbe si kitu, wanaweza kufunga hata 20. Unaelewa? Kwa sababu hizi timu zina uzito na zinaheshimu sana ile kombe. Kiasi ya kuwa huwezi kuwadharau. Barcelona kushinda mataji matatu linawezekana kabisa. Lakini nawapa kidogo ish. Kwa sababu kuna Manchester City. Hii timu usijaribu kuipuuza bwana. Kuna hiyo PSG, kuna Real Madrid. Bado ziko huko katika ulingo wa Champions League na unaweza wakakutana nazo huko. Hata Manchester United ni timu ambayo Jose Mourinho unajua anapenda knockout tournaments kwa sababu anajua anafanya hesabu gani, ana study team na anajua vile ataitako la ataiondoa njiani. Huwa inampa time nzuri sana kuliko league umtatiza sana kuliko hizi tournaments. Tukimalizia maybe tuangalie tu Tottenham Hotspurs, tuangalie ligi. Maybe this weekend kutakuwa na FA Cup na kutakuwa na pia Arsenal itaweza kupumzika ipate enough time ya kutrain for the next matches. Kesho tutapiga mabet. Tuambie watu bet 5 sure bet kwa hiki kipindi. Yeah. Lakini jana nilikuwa napiga story na jamaa mmoja hapa akaniambia kuwa huyu Seri si mchezaji ambaye City na Manchester anamhitaji. Manchester anafahamu chukua Arturo Vidal. Akasema hii influencer Sanchez tutaitumia vizuri sana tuweze kumpata Vidal. Manake Conte future yake julikani Chelsea. Na Vidal atataka kwenda kwa klabu ambayo hayuko sure huyu mtu ananitaka kama atakaa pale. Man City leo imeamka asubuhi kasema ni aje useri pia. Tunaona ni mtu tunamhitaji. Na Fernandinho anahitaji hapa nyuma. Man City kumsajili Seri ni kuharibia hesabu tu wapinzani. Lakini hawamhitaji vile Seri.
Na kusema Arturo Vidal anaweza kwenda Manchester United. Tuanze kwanza kujiuliza. Kuna wakati ushamsikia Mourinho akimtaka Arturo Vidal maisha yake yote. Wanasema ni Sanchez hata. Yeye anambia Sanchez kuja to the biggest club. Sasa Sanchez atamwambia kuja pia to the biggest. Gafla bin Vu Jose Mourinho anze kumtaka Vidal kwa sababu ameambiwa na Sanchez. Angeambiwa na Zlatan Ibrahimovic ningekubali. Lakini si Sanchez. Hakuna wakati Sanchez ametafutwa na Jose Mourinho maishani mwake. Unaona? Hii Mourinho amemchukua kwa sababu anajua ana uzoefu na kuna kitu ataongeza katika timu ya Man United. Lakini Sanchez hajafika kiwango cha kumshauri Mourinho kuhusu kusajili mchezaji. Tusidanganyane. Kabisa. Mkala kuna vitu mingi ambavyo maybe watu wajivu nafanyika behind the transfer window. Vitu kama vipi kutumia marafiki zako kuinfluence kupata mchezaji kwenda huku. Kuenda kwa wazazi, kuenda kwa mke wako nini. Kuna wakati sa Alex Ferguson alikuwa kusema yeye alikuwa mchezaji wake wazuri anakuwa close to their wives na girlfriends. Hapo ni rahisi kumcontrol. Baba ni mtu ambayo huwezi muamini sana. Anaweza kosa msimamo wakati fulani. Do you think these are the same games Fiorentina Perez anazatumia ampate De Gea next season? De Gea hakuna kitu kikubwa cha kufanya. De Gea ni pesa na kwamba anarudi nyumbani bila hata kutumia ndugu na marafiki. Manake girlfriend wa De Gea tunamjua anapenda maisha ya Madrid, apende maisha ya Manchester kwa sababu alikwenda Manchester na akaona Manchester kuna nyesha mara kwa mara, kuna tope nyingi, kuna baridi. Wa Hispania wapendi. Unajua ni watu ambao wanapenda kujitanua na kujionyesha. Na uwezi kujionyesha ukivaa majacket na masweta. Waelewa? Unataka kupige pamba ambazo jamaa watakuona mwili wako ulivyo. Ona, utakwenda baharini, utaogelea, umevua nguo vizuri, watu wanaona ulivongara, mtoto wa kike atavaa bikini. Waelewa? Lakini sasa Manchester utavaa bikini wapi? Umarini wapi? Kila pale. Sasa Griezmann alisema huko hiyo weather sitaki. Kwa hivyo David De Gea kwenda Madrid tunikwambia wewe unarudi nyumbani? Pili mtoto wako wa kike yuko hapa. Na biashara itaingiana tu. Naona sasa ni Manchester United waendelee kupandisha mshahara wanaompatia David De Gea ndio ataendelea kudumu. Lakini bila hivyo David De Gea atakwenda tu Madrid maanake anarudi nyumbani. Mascherano ameondoka. Kraft namba yake 14 ambaye Kraft alikuwa naiva itapewa Coutinho. Namba 7 ya Arda Turan wanasema ni Griezmann. Griezmann akiingia Barcelona jamani atacheza nani? Nani atakula bench hiyo? Si mambo ya kula bench kwa sababu unajua ukicheza season nzima ni mambo ya squad. Na Dembele bado ni mtoto mdogo ana vitu vingi anajifundisha. Na ukiangalia Griezmann anaweza kucheza kushoto, anaweza kucheza namba 10. Kulia huwa anacheza lakini inamsumbua. Kwa hivyo hao wote ni support system kwa Lionel Messi. Manake Luis Suarez anamsupport Messi, Antoine Griezmann atamsupport. Lakini ukiangalia Dembele bado lazima umemwangalia na wakaona na vitu vingi ambavyo anahitaji kujifundisha. Sasa ndio maana wanataka mtu ambaye amekamilika. Ndio maana jana nikakwambia huu mpira wa sasa sio wa vulana, ni mpira wa wanaume. Kwa hivyo kila timu kiangalia sasa hii kisajili na sajili mwanamume. Inasajili mtu ambaye amekamilika, mtu ambaye uko 28, 29. Tayari hakuna kitu kikubwa unamfundisha, ni kumwambia tu system ni hino fanya hivi na hivi na inakuwa. Na ndio maana Barcelona niwekwambia imechange kabisa. Hata tikitaka hakuna. Wanacheza mpira wa kimatokeo lakini wanahakikisha wana vifaa vya kueleweka. Thank you so much Mkala Mwamboze, as I've always said, he's a moving encyclopedia. Tomorrow on the 5th episode we will be talking about the FA Cup plus Eva. PM Rekabomyang will have joined Arsenal, maybe Johnny Evans could be coming, but as he said, trust me, it is never easy to convince Arsene Wenger to sign a player, especially if he's had a good number of results, especially defeating Chelsea yesterday. But from me and Mkala Mwamboze, bye bye. See you tomorrow, same place, same time. Bless you.